Sasa samani dada, samani sikujua kama hii ni nchi ya dada. No, usijali. Hii hapa ni nchi ya dada. Vipi, unaitwa nani? Naitwa Dickson. Unaitwa Dickson? Eh. Huko ulikuwa unaenda? Kusema kweli dadangu, nilikuwa naenda kutafuta kazi maana sina hata hela hapa mfukoni. Kwa hiyo nilikuwa naenda kutafuta kazi japo nipewe hela ninunue chakula. Unakuwa unatafuta kazi kwa kiasi cha chakula? Ndio dadangu. Na unakaa? Kusema kweli ni historia ndefu dadangu. Mimi sina sehemu ya kuishi. Yaani popote kambi, kama kwenye majalala nalala au kwenye vibaraza vya watu. Yaani mradi tu nipo salama dadangu. Asante, ni kawaida, nishazoea. Basa dadangu, bye. No, spiri. Nashukuru sana dadangu. Mungu akubariki. Mungu akubariki dadangu. Umenipa 2000 kweli dada. Da, Mungu akubariki sana maana nilikuwa sijui hata naenda kula wapi. Amna usijali. Atembea sio sasa na mtu anayekaa kiburi. Da, nakushukuru sana dadangu. Kila la heri. Asante, unaitwa nani? Fina. Asante dadangu.